Due to the COVID-19 pandemic, the government promised us some money na mimi nilipata zangu. So kama kupata na ujiwezi inamaanisha unajiweza ama ujiwezi kupata pesa za bure. And so since I was given the 100 million shillings as a good citizen, I'm going to distribute it for performing arts. Hapa ndio nataka kuwa tricky kidogo. Danza na wasanii, artists. Before niende kwa ma content creator na ma DJ na ma actor. Jimmy Gates nampea 175 shillings. Anunue mbolea arudi ushago alime. Ai, ametusumbua. Jim Watt nampatia 1000 bob. Anunue data bundle. Atuambia hata kama bado kuna under 18 ama bado. Willy Paul kuna Mercedes Benz huyo anajiweza pati kitu. Nameless. Okay, 700 shillings. Nameless. Wahoo atachukua 100 kwa Nameless. So Nameless 600. Wahoo to pick 100 from Nameless. Ringtone 600. Harudi Kisii. Ama ni 800. 200 atakopesha. Ethic napatia 2000 wagawane ya wengine. At least wache Reckless. Aimbe peke yake ngoma za maana. Wengine ndio. Meja 3000 ya gym. Apunguze mafuta awezane. Ma DJ. DJ exclusive pia huyu akona Mercedes. Anajiweza. DJ Nish huyu anakula mita moja. Ako sawa amefanya kazi. DJ Brito. DJ Brito labda 70. Anyoe kwanza change ya style. Hiyo moja tangu last year shwali. 70 bob DJ Brito. Content creators. Natalie Githinji. 30,000 ya media tu atembee Nairobi, ajue Nairobi, at least tumjue. Trimenami nawapea 150 bob each ya tropical, wache kunuka mdomo.